بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وأرض الله واسعة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بالشكر نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتاء عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يكم محمد من يزمونه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمنا أمان محمد صلى الله عليه وآله وسلم بداية أحييكم بتحية الإسلام alawahy asalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu tukiwa tukiendelea na maudhuu zetu ambazo zinaelezea tabia nzuri na bila shaka mnakumbuka ndugu zangu watazamaji kwamba kipindi chetu kilichopita tulikuwa tunazungumzia masala ya umuhimu uh, wa kutumia akili kwa ajili ya kutambua maswala ya tabia nzuri na insha allah tutaendelea na maudhuu hii kwa sababu masala ya akili kutumia akili na akili ni nguzo katika nguzo ambazo alizonazo mwanadamu ili aweze kufikia katika ukamilifu katika kipindi chetu kilichopita tulisoma riwaya ambayo inaonyesha kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala alipomuumba malaika au alipowaumba malaika aliwapa nguvu moja ambayo ni akili na alipowaumba wanyama aliwapa nguvu mmoja ambayo ni matamanio na niliwambia kwamba hizi ni nguvu mbili ambazo zinavutana lakini mwenyezimungu subhanahu wataala alipomuumba mwanadamu akamuwekea nguvu hizi mbili nguvu ya akili na nguvu ambayo ni ya matamanio kwa hiyo ni nguvu ambazo zinapatikana katika kiwiliwili cha mwanadamu na nguvu ambazo zinafutana lakini waweza ukajiuliza kwamba sasa kwa nini mwenyezimungu subhanahu wataala akampa mtihani mwanadamu na kumuwekea nguvu hizi na kisha huyu mwanadamu baadaye atakuja kuadhibiwa na mwenyezi mungu subhanahu wataala ndiyo tunasema kwamba huyu mwanadamu atakuja kuadhibiwa na mwenyezimungu subhanahu wataala endapo atayatii matamanio ya nafsi yake bila kuitii akili yake na tukasema kwanza jambo ambalo nilisisitiza nilisema ni kwamba kwanza mwenyezimungu subhanahu wataala alipomwekea alipo nguvu hizi mbili akili na matamanio tunasema kwamba asilimia kubwa akili ina uwezo wa kushinda matamanio akili inashinda matamanio kwa sababu akili ni mtume wa kwanza kwa mwanadamu na matamanio hayana nafasi, hayana nafasi katika E, mwili wa mwanadamu lakini kama mwanadamu yeye mwenyewe atata, atata, atachagua kuyatii matamanio yake sasa hilo ni swala lingine na mwenyezimungu subhanahu wataala atamwadhibu lakini si hivyo tu kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala aliipa akili uwezo wa kushinda matamanio bali mwenyezimungu subhanahu wataala aliwatuma mitume ili waja wamfahamishe mwanadamu sasa He, yale ambayo akili imeyatambua kwamba sasa mwanadamu ima akili imetambua mambo mazuri basi mwenyezimungu subhanahu wataala mambo gani ambayo amemwandalia huyu mwanadamu au akili imetambua mambo ambayo ni machafu na ni mabaya na yule mwanadamu akayatenda basi mtume au mitume watamuainishia huyu mwanadamu na kumwelezea huyu mwanadamu sheria za mwenyezimungu subhanahu wataala ambazo zinahusiana na masuala haya ambayo ameyatambua kupitia akili zake yaani kama ni mabaya kwamba ataadhibiwa kama ni mazuri atapewa thawabu na mwenyezimungu subhanahu wataala lakini nikasema kwamba akili kama akili ya mwanadamu ni kiumbe ambacho mwenyezimungu subhanahu wataala amejifaharisha nacho ee, na, niz, na riwaya ambayo niliisoma inaonyesha kwamba akili ya mwanadamu ina dauru muhimu katika, eh, katika kumfahamisha mambo mengi na kuna riwaya nyingine inayoonyesha kwamba akili ya mwanadamu نما ندام أنباء ناكينهي نبور نبور كليكو ملائكة رواية كتوكا الإمام الصادق عليه السلام على سيما لما إمام الصادق عليه السلام على سيما لما أسري برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حضرت الصلاة فأذن وأقام جبرائيل kwamba bwana mtue muhamadi sal llh alaih wali wasalama wa alipopelekwa na mwenyezimungu subhanahu wataala miraji ule usiku wa miraji na bwana mtue muhamadi sall laih waali wasalama wa alipofika huko alipofika basi ulifika muda wa swala sasa ulipofika muda wa swala jibril malaik wa Mungu subhanahu wataala akatoa adhana na akatoa iqama na baada ya hapo Jibril akasema ya Muhammad taqaddam akamwambia ewe Muhammad basi tangulia utuswalishe lakini faqala rasulu llah salllah alaih waali wasalama taqaddam ya Jibril tangulia ewe Jibril na hii ni katika tawadhu ni katika unyenyekevu mmoja anamwambia kwa, mwenzake kwamba tangulia na mwingine anamwambia tangulie we usija ukajiona na, na kifua wa mbele eh? wakikwambia kwamba tangulia ukajiona kwamba we ndiye mtukufu kuliko wote ukajiona kwamba we ndie unaweza kuliko wote kwamba ukatangulia kwa... la ndio unaweza ukatangulia lakini ni vizuri na wewe ukamwambia yule aliyekwambia kwamba tangulia na kama unajihisi kwamba huyu aliyekwambia kwamba tangulia na anakuzidi kiuwezo basi hakikisha yule ambaye anakuzidi kiuwezo atangulie eh, yule ambaye anakuzidi maarifa atangulie yule ambaye ni mbora kuliko wewe atangulie usijione kwamba wewe unaweza hivi ndivyo sheria ya kiislamu na hivi ndivyo tunavyoelezea masala ya ahilai نهاياك يواجهك عن مسألة يا أخلاق. بابا بمشو لكني جبريل إكابيدي أميل محمد صلى الله عليه وآله وسلم ميمي ميمس ميمي نكوتة أنغليه ميم فقال له إننا لا نتقدم. الأدميين mundhu umirna bisujudi liadam kwamba sisi kama malaika hatuwezi tukamtangulia mwanadamu tangu kipindi kile mwenyezimungu subhanahu wataala alipotuamrisha sisi malaika tumsujudie adam ina maana kwa nini kwanza bwana mtume Muhammad sallallahu allahu alaihi wa alihi wasalama ni mwanadamu ambaye amekamilika kuliko wanadamu wote ni mwanadamu ambaye ni mfano kuliko wanadamu wote ni mtume ambaye ni mfano kuliko mitume wote bwana mtume ni alama kubwa katika alama ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala aliziumba katika ulimwengu huu kwa hiyo bwana mtume ambaye anawakilisha umma huu umma wa kiislamu basi jibril alisema kwamba mimi sina uwezo wa kumtangulia mwanadamu khususan mwanadamu kama wewe muhammadi alihi wa alihi wasalama kwa hiyo unaona hapa namna gani malaika kama malaika anavyomwogopa mwanadamu tobani hapa bwana alihi, wa alihi wasalama ni mfano wa kuonyesha kwamba mwanadamu ambaye amefikia kilele cha hali ya juu cha tabia tushawaambia kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala anamwambia bwana mtume kwamba wa, kwa wa la kwa la'ala khuluqin azim hakika wewe umefikia kilele cha hali ya juu cha tabia kwa hiyo angalia hii tabia aliyokuwa nayo bwana mtue muhamadi salllahu alaihi waali wasalama mpaka mwenyezimungu akasema kwamba amefikia kilele cha hali ya juu cha tabia na jibril akawa hawezi kumtangulia huyu mwanadamu ambaye amefikia kilele cha hali ya juu ya tabia na moja kwa moja tukija ndani ya Qur'ani tunakuta mwenyezimungu subhanahu wataala anasema walakad karamna bani adam wahmlnahum fi albar w albahr w razaqnahum min aطyibat wa fadalnahum la kathirin miman halakna tafdila aya hi ni aya tam sana ni aya ambayo inaelezea masla ya mwanadamu aya eh, ambayo inamuelezea mwanadamu namnagani mwenyezimungu subhanahu wa taala alivyompendelea mwanadamu na kumpa utukufu wa hali ya juu lakini la kushangaza ni kumkuta mwanadamu amejisahau mwanadamu ndiye anayefanya machafu mwanadamu ndiye ambaye hajipambi na tabia nzuri mwanadamu ndiye anayefanya kila aina ya mambo ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala ameyakataza hebu angalia katika zama hizi mambo ambayo wanayafanya wanadamu jamani hebu angalia hususa ni wale ambao wanajiita kwamba ni waislamu wale ambao wanajiita kwa wanajiona kwamba, kwamba wanamiliki na no wanafahamu kitabu cha mwenyezimungu hali yakuwa wamekifahamu kimakosa angalia madawaish wanavyoua watu angalia wale ambao wanajiita kwamba ni Ndo, ndo wanaifahamu dini kiukamilifu ambao ni wafuasi wa hizi madhahebu ambazo zinatoka saudi arabia jinsi gani wanavyowatukana waislamu wengine jinsi gani wanavyowaona waislamu wengine kwamba hawana uislamu lakini angalia tabia zao angalia mambo wanayoyafanya angalia machafu wanayoyafanya angalia wanavyofundisha watu kujiripua miskitini angalia mambo chungu zima ambayo wanayafanya kiasi kwamba wanadhalilisha mustawa wa mwanadamu wanadhalilisha zile fadhila ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala amempa mwanadamu mwenyezimungu anasema hakika tumemtukuza mwanadamu mwanadamu mwenyezimungu amemtukuza eh? sasa waweze ukajiuliza mambo yapi ambayo paka mwenyezimungu subhanahu wataala kusema kwamba mwanadamu ametukuzwa na katika aya hii tunakuta kuna sifa kama tatu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala anazitaja kwamba amemtukuza mwanadamu sifa ya kwanza kwamba mwanadamu ametukuzwa kwanza mwenyezimungu ni pale anapowatangazia wanadamu wote kwamba walakad karamna bani Adam. kwa hiyo mahala popote mwanadamu atakapokuwa asije akasema kwamba hajakirimiwa na mwenyezimungu subhanahu wataala labda kwa sababu siku zote mwanadamu anaghafirika eh, inawezekana hajui kwamba jambo lipi ambalo mwenyezimungu subhanahu wataala amempa mpaka mwenyezimungu subhanahu wataala anasema kwamba hakika tumemtukuza mwanadamu inawezekana huyu mwanadamu hafahamu jambo hilo kwa kugafilika na insha allah tutakuja kuyaelezea kuonyesha kwamba huyu mwanadamu ametukuzwa na mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hiyo mwenyezi mungu anasema hakika tumemtukuza mwanadamu na tumempa uwezo wa kutumia vitu vyote kutumia masala ya mambo ambayo ni ya nchikavu vifaa ambavyo vinapatikana nchikavu vilevile vile, na vitu ambavyo vinapatikana katika bahari hivyo vyote tumeviweka chini ya miliki ya mwanadamu na vilevile tukamruzuku katika tayibati mambo yote ambayo ni mazurit jambo ambalo mwenyezimungu subhanahu wataala an, analiharamisha anasema kwamba hili ni haramu kwa mwanadamu ina maana jambo lile halina maslahi jambo lile litamdhuru mwanadamu na mwenyezimungu subhanahu wataala akisema kwamba tumemhalalishia mambo ambayo ni mazuri ina maana yale mambo ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amemhalalishia huyu mwanadamu ni mambo ambayo ni mazuri unaona lakini wewe mwanadamu kama mwanadamu yale ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amekuhalalishia ukayakataa na yale ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amekuharamishia ukawa ndio unayoyapenda ujue kwamba wewe unajiletea madhara makubwa sana mfano mwenyezimungu subhanahu wataala kaharamisha pombe kwamba ni, ha? ni haramu lakini utawakuta baadhi ya watu wanaona kwamba pombe ni nini ni tamu wanaona ndio sehemu ya kujiburudishia lakini kiuhakika jamani ebu someni madhara ya pombe utaniambia kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala alipoharamisha pombe alikuwa anataka tufahamu kwamba katika pombe kuna madhara makubwa hata aya za mwenyezimungu subhanahu wataala zinatuambia kwamba katika pombe kuna nini kuna madhara kwa hiyo jambo lolote ambalo mwenyezimungu subhanahu wataala kaliharamisha basi wewe ndugu yangu Muislamu na mwanadamu kwa ujumla usifanye nini usilitekeleze na lile ambalo mwenyezimungu subhanahu wataala kakuhalalishia basi hilo ni jambo ambalo ni ladhidh ni jambo ambalo unafaa wewe kama mwanadamu ufanye nini ulitumie ndio maana mwenyezimungu subhanahu wataala hapa anasema kwamba warazaknahum min atayibati yale ambayo mwenyezimungu subhanahu wataala amekuruzuku na akakwambia kwamba ni mazuri yatumie kwa sababu hayo ni mazuri kwa sababu huu ndio ushahidi wa mwenyezimungu subhanahu wataala si ushahidi wa doktori si ushahidi wa fulani bali ni ushahidi wa mwenyezimungu subhanahu wataala kwamba ni tayyibat ni mazuri jambo lingine ambalo mwenyezimungu anasema wafadalnahum ala kathirin miman khalakna tafdila kisha mwenyezimungu subhanahu wataala baada ya kumuumba huyu mwanadamu sasa hapa anasema kwamba huyu mwanadamu tumempa fadila kubwa sana anafadila huyu mwanadamu yani kuliko viumbe vyovyote ambavyo tumeviumba lakini sasa hapa waweza ukajiuliza kwamba huyu mwanadamu ni bora kuliko malaika huyu mwanadamu huu ubora ambao mwenyezimungu subhanahu wataala wa ameutaja ni ubora wa gani ni ubora ambao uko katika ile duara ya, ya ubinadamu yani vile viumbe ambavyo vinapatikana hapa ardhini Eh, ukiachana na malaika wale malaika ni bora kuliko mwanadamu au huyu mwanadamu anawazidi viumbe eh, vile viumbe ambavyo mwenyezi mungu subhanahu wataala ameviumba lakini mnakumbuka kwamba nishatoa ushahidi kwamba mwanadamu ni bora kuliko hata malaika na ukiachana na viumbe ambavyo mwenyezi mungu subhanahu wataala ameviumba kwa hiyo katika aya hii ndugu yangu mtazamaji kuna bahathi nzuri sana ambayo kwa sasahivi sitoielezea kwa sababu sitopata muda wa kuielezea lakini nakuahidi kwamba katika kipindi kifuatacho mimi nitaanza na aya hii ili niweze kukuchambulia mambo mazuri eh, ambayo yanapatikana katika aya hii ili uweze kuelewa namna gani mwenyezi mungu subhanahu wataala Ta'ala mkirimu mwanadamu lakini la kushangaza utamkuta mwanadamu hajui neema hii bali mwanadamu huyu anaongoza kuzipinga neema za mwenyezi mungu wa Ta'ala anaongoza kumpinga mwenyezi mungu kwanza anampinga mwenyezi mungu subhanahu wataala wanakuwa ni mulhidina muaniduna eh na pili huyu mwanadamu anaongoza kupinga neema za mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hiyo tunamwambia mwanadamu kwamba arejee katika aya hii aangalie namna gani mwenyezimungu subhanahu wataala alivyo mruzuku mimi sitoweza kuzidi وزيدي هابة وسباب مدوان وهو توشي لكن إن شاء الله تتين ديليانا ثم أمي من سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون لقوله فيتبعون أحسنه وإلى هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مقلب